Hatuwezi kumalizia. Kupila hiyo pita na chumvi. Na ulele chakula yako. Mbani. Njiroa mbani. Ujeke wa? Haina chumvi. Njiroa mbani hapi. Ipi sasa. Najua nani mtu ule unataka kutafuta. Masai mbani. Hey, lakini. Chia unahana mtu kama kazozi anapanga hapo on Tuesday. Njiroa anaingia kazi. Mbani ya stopu. Siju. Wacha njede. Kina chumvi. Mbani ya chumvi. Leo, kwani leo iko aje bwana? Mhm. Unashika ya kwanza ni mvupa. Leo, nyama iko na mafuta.